juu, na watakia sikukuu njema ya wafanyakazi mwenyezi. Tangu kutokea kwa vurugu pale njiani Kurasini, tumekuwa katika wakati mgumu sana, na kutafakari kwa kina juu ya tukio lile, nimesikitika sana na kuumia sana kimoyoni. Kama kaka kwa wengi kwenye mchezo wetu wa basketball, kama mume kwa mtoto wangu mpenzi Jadija, kama baba kwa watoto wangu kwa kuwazaa, na baba kwa watoto wengi kwa kuwalea, na baba na coach na mlezi kwa watoto wengi wanaotuzunguka katika jamii yetu ya basketball. Baba kwa watoto ambao wananitazama na kujifunza kutoka kwangu, naomba radhi sana na nisamehe sana kwa kitendo kile, sitakuwana katika mchezo wa basketball. Mchezo wa basketball ni upendo na ustaarabu, naomba mchukue mema tu, na ikiwezekana muda ukipita nikisahau kitendo kile, hakiakisi nguzo na misingi ya mchezo wetu mzuri wa kikapu. Nichukue nafasi hii kwa kuomba radhi kwa uongozi wa klabu ya Bandari Kurasini kwa kitendo nilichokifanya cha utovu wa nidhamu. Mimi ni kijana wenu, nimeendelea kipindi chote, nanyi kama walezi wangu na walezi wa timu ya Kurasini Heat, naomba sana mnisamehe, nimejifunza na nitajirekebisha, na ninawahakikishia kuwa najutia makosa yangu, na vitendo kama hivi havitajirudia. Binafsi nathamini sana mchango wenu, viongozi wangu, walezi wangu, mchango wenu unathamani sana kwangu na kwa timu ya Kurasini Heat. Mmekuwa sehemu kubwa ya mafanikio ya timu yetu ya Kurasini Heat. Naomba sana nisamehe. Kwa uongozi wa chama chetu cha mpira wa kikapu na uongozi wa Bonanza na viongozi wote wa timu zilizoshiriki katika Bonanza hili, coaches na wachezaji wote, naomba radhi. Mungu aliyetuumba anasamehe, nami nawaomba sana mnisamehe ndani ya mioyo yenu. Nimejifunza kutokana na makosa, kitendo hicho hakitajirudia, na najutia sana. Napitia wakati mgumu, naamini Mungu muumba wa vyote ataniponya. Kwa mashabiki wa mchezo wetu wa basketball, naomba radhi, narudia tena, basketball ni mchezo wa ustaarabu na upendo. Mimi binafsi nathamini mchango wenu, muda wenu na fedha zenu wakati mwingine, kuhakikisha mchezo wa basketball umechezwa, na pia uwepo wenu muda wote viwanjani. Ninawashukuru sana, na pia naomba nisamehe sana kwa kitendo kile cha utovu wa nidhamu. Pia naomba radhi kwa mashabiki wa jumuiya yote ya Kurasini, nathamini mchango wenu, naomba msamaha. Pia nawaomba mkumbatie mafanikio tuliyopata mwaka jana, naomba kukumbuka mema mazuri tuliyofanya pamoja miaka yote, na hasa mwaka jana, mwaka 2020, ambapo timu yetu inajiandaa kwenda Basketball Africa League, ambapo mashindano hayo yatafanyika Rwanda mwaka huu Oktoba. Naomba sana sana mweke focus kwenye hilo, mweke focus kwenye
mafanikio ambayo tunapata. Narudia tena, naomba radhi na naomba nisamehe mioyoni mwangu. Waandishi wa habari na vyombo vya habari na wadau wote wa basketball, naomba radhi sana binafsi na thamini mchango wenu mkubwa kwenye mchezo wetu. Muda wenu mnaotoa, jitihada zenu katika kuhakikisha mchezo huu unakuwa na kupata mafanikio, kitendo cha utovu wa nidhamu kwa mtu mmoja, nawaomba sana isitatishe jitihada zenu na mapenzi yenu kwa basketball. Najutia sana, ninaomba sana mpate nafasi ya kunisamehe. Pia kwa chama cha waamuzi, naomba sana nisamehe kwa kitendo kile. Binafsi natambua mchango wenu, na basketball haiwezi kuchezwa popote bila uwepo wenu. Waamuzi wote na table officials wote mliokuwepo siku ile, naomba sana nisamehe. Ndugu wangu Karimu, nakuomba msamaha. Naomba muendelee na jitihada ya kukuza mchezo wa kikapu. Mzee wangu Bandie na kaka Manase, naomba radhi sana. Kama walezi, haikupendeza nyinyi kushuhudia kitendo kama kile. Uongozi wa timu ya Kurasini Heat, ndugu zangu, familia yangu, mengi mazuri tumeshiriki pamoja, naomba sana nisamehe kitendo kile. Nakijutia na nimejifunza sana. Athletic picha nzuri kwa timu na kwa wachezaji. Wachezaji wadogo zangu, nawaomba radhi sana wote. Narudia tena, mchezo wa kikapu sio vurugu, ni upendo na ustaarabu. Naomba kumbatie mema na mazuri tu niliyoyafanya nikiwa nani miaka yote. Naomba sana nisamehe wachezaji ndugu zangu Kurasini Heat. Kama kiongozi na mtu mzima, nawajibika kwa makosa niliyoyafanya. Naomba nichukue fursa hii kujiuzuru kama coach kwa Kurasini Heat, pia kujitoa kama sehemu ya uongozi wa timu zetu za klabu ya Kurasini, yaani Kurasini Heat pamoja na KR1. Naona ni pate muda wa kupumzika na kujitafakari. Nawashukuru wote kwa kunisikiliza. Natumaini nitapata nafasi kwenye mambo yenu kunisamehe. Mungu awabariki na Mungu aniponye kwa changamoto ambazo nazipitia. Asanteni sana. Awesome.